inaige tuanago atemia Honetore madena maige Mi bueno ya de nada va menine Mwadani tutori ikane Idori maya turalira Kunani turuka kugirio Kirero gitu ikinye mudia Maidori tutika narira Oya oya nyinyi kwanza mnakuja kujiangalia sio ati kuangalia tu bura subscribe mnakumbuka pale ku subscribe na Mungu abariki goli no. Bara ya kwa na shaitani ya mbili ienda onoka oh,